Kwa posti hii nadhani Billnasi atakuwa amepata mtoto, kama tulivyozoea kwamba furaha ya familia ama moja katika furaha katika maisha ni kujaliwa kuwa na mtoto. Billnasi kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuweka picha hii akiwa amempakata mtoto na kuweka emoji za kuonyesha kushukuru ama anashukuru kwa hatua hiyo ya kupata mtoto. Lakini watu wanajiuliza kwamba huenda ni kumpata mtoto kweli ama ni zile trendi tunazojua sisi za wasanii ku trend na matukio mbalimbali ili kuweza kupush bag ama kuweza kuendeleza jambo fulani liweze kupita. Kwa mfano kama atakaachia ngoma iwe ni kiki ya kumtambulisha mtoto na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini tunajua kwamba Billnasi atakuwa ama alikuwa anatoka na mwanadada msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri zaidi katika tasnia ya Bongo Flava, namzungumzia Nandi the African Princess, ambao ndo wanatoka kimapenzi ama ndo mpenzi wa Billnasi. Lakini hatukupata taarifa kwamba Nandi ni mjamzito, na pia tunamuona Nandi kwa kifanya festival zake na matamasha mbalimbali, lakini haionyeshi ama hatujakuwa na taarifa za kwamba Nandi ni mjamzito. So tunapata jibu pia kwamba yule mtoto sio wa Nandi, na kama ni wa Billnasi je kazana nani. Lakini kama ni mtoto wake kweli kapata mtoto ni jambo la shukrani sana, lakini pia kama ni kiki tutajua kitakachoendelea baadaye, kwa sababu watu washaanza kuuliza mno. Hata ukija katika hii page ya Instagram ya Billnasi ambapo ameandika meka imoja kushukuru alafu hashtag Nengatronics. Sasa hapa chini wa kwanza kucomment ni Ben Paul, kasema tunaomba uposti na video, nataka kuona mama mtoto hakuogopa. Alafu kaika kimoji cha kucheka hivi. Alafu Liloomi kaja hapa chini kaandika, mzee kwenye interview ulikana kwamba huna mtoto, he mwona. Alafu Kelly Mastori naye akasema huyu mtoto sio wake, ni Kelly Mastori huyo. Alafu Uncle Zumo naye kaja hapa chini kaandika, nimekuwa baba nao, nimekuwa baba lao, siku hizi nachukiwa mpaka na waganga wao, ambao ni kipande cha nyimbo hii ya Billnasi ndo kajaribu kuweza kukiandika hapa. Lakini si hapo tu, watu wamekomenti mno, lakini watu walisubiria one hata comment ya Nandi hapa juu, lakini haijaonekana. Sasa ni ngoma ama kweli kapata mtoto kweli utajulikana. Endelea kuungana nami, sio sana Jiriwa, hii ni Jiriwa TV. Usisahau kusubscribe chini ya video hii na kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa pale tunapoweka issue mpya hapa katika account yetu ya YouTube. Asante.